Bwana Yesu. Niko mbele zako ninatubu. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu zote. Nimemkataa shetani na mambo yake. Nimemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Nitakase, nifinyange, na unibadilishe. Kwa jina la Yesu, ninarudi na yaacha matendo mabaya. Kwa jina sasa natenda tena kwa neema yako, yale ya kupendezayo. Nipe neema niweze kutembea nao. Kwa jina la Yesu Kristo. We pray for you, Father. In the name of Jesus, I want to thank you for every one of them. I pray the Lord, you will cleanse each one of them. I speak your sanctification by the Holy Ghost. In the name of Jesus. And if there be anybody who is bound by a spirit of sin, a spirit of disobedience, or any other bondage, right now I command, be set free in Jesus' name. Let them be free. Let them be free. If there is anyone, yuko katika tumbo la samaki, katika depression na matatizo yote, kwa sababu ya dhambi, baba wametubu, ende ukawakomboe, na ukawatoe hapo. Naomba utakaso, naomba utakaso, naomba utakaso, naomba urejesho. Zaidi ya yote Bwana,